Chama amesha mzunguka mtu pale pale, anapita nao super save Miraji Athman, anukia Chris Mushimba Mugalu. Mugalu, Nyama, Nyama kutoka Lusaka Dynamo, goal machine. Amepiga shuti ambayo golikipa amebaki amekodoa macho yakiwa amemtoka kama mjusi amebanwa na mlango hivi. Yule yule mwamba Lusaka, super save Miraj Omar Madengo Athman, weka fataki. Waweza kuita bunduki, waweza kuita kisu, unaweza kuita grenade. Fasi ya Kongo, mwamba huyu Chris Mushimba Kopa Mugalu.